Yo, this is J-Media exclusive as usual, kama kawa kama dawa. Diamond Platinum licha kwamba yupo karantini anakuambiaje? Bwana anaendelea kutoa hits tu na anazidi kurekodi hits kibao so soon. Atatuachia hits nyingine baada ya kutoa hits ya JJ na kuipandisha mara mbili katika mtandao wa YouTube. Mara ya kwanza alikuwa amepandisha kwanza audio, baada ya audio akaja pandisha official video na baada ya official video akaja akapandisha tena official dance video ya ngoma yake inayokwenda kwa jina la Jeje. Na saizi yupo karantini London, Uingereza, lakini umo ndani karantini ameendelea kurekodi mangoma, ameendelea kurekodi hits na kuthibitishia kwamba haupiti msimu huu hapa, haupiti mwezi huu hapa atakuwa kishaachia ngoma nyingine. So unasemaje kuhusiana na hilo hapo? Je, haifai kuimba akiwa karantini? Anaweza kuendelea kuambukiza watu wengine au vipi? Shusha komenti yako hapo chini, hapo usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.